Mambo ni mengi, na hii uchumi ya Zakayo umeona vile iko. Kweli maisha ni ngumu, lakini tunajua Mungu wako na sisi, na ile kidogo tunapata, tumtolee Mungu. Tunajua vile tutatembea kidogo, kidogo ufanya nini? Ujaza kibaba. Leo nimebarikiwa mimi sana kwa neno ambalo leo tumesomeshwa na. Bila mmesikia hapa, kwamba kutoa, hii kutoa, najua wengine tunazafikiria kutoa tu, hapana. Kuna nguvu kwa kutoa. There is power in giving. Amen. And if you give, don't expect results pale pale, hapo hapo. Hapana. Abraham alikuwa faithful kwa Mungu, si ndio? Na alivumilia miaka ngapi? 99 years. Ndio akapata mtoto. Na vile mmesikia hapa, angeambia yenyewe Sara kwamba huyu mtoto anaenda kumtoa kafara nini? Sadaka. Angepiga enda ya seru chupa edo katira kwa mwana. Na vile ndugu sisi amesema, hata labda wangetoroka. Na tumeambiwa hapa, Isaka mwenyewe hata akauliza, sasa baba, tumetayarisha kila kitu. Wapi sadaka? Kumbe ni mwenyewe. Na mimi naanza kufikiria, huyu Isaka alikuwa miaka ngapi? Anaona tu moto inatayarishwa, anawekwa hapa, anafungwa. Si angepiga mzee hata atoroke. Wewe angalia kama ungekuwa wewe. Huyu mzee ananiweza mbio kwetu, ungetoka mbio ukimbie. Kwa hivyo mpango ya Mungu. Mungu hawezi kukupa baraka ambazo huwezi beba. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huwezi beba. Atakupatia baraka ambazo unaweza. Saa hizi tu Mungu hawezi kusema tu amekupatia ndege. Kweli hata utajua ndege unaendesha namna gani? Mungu atasema saa hii tu akupatie supermarket. Kweli tu unajua kurun supermarket kweli? Mungu akikupatia huwa amekutayarisha kwanza, alafu anakupatia. Na mimi najua Mungu alinitayarisha kutoka 2016. Alinitayarisha kufanyia watu kazi, watu wa Khalaba kazi. Na hii kazi kwa pamoja mniombe, tunaenda kuifanya na mtaona mabadiliko Khalaba. Amen. Tayari naanza kupata report vile tumepeana basari. Tayari naanza kupokea simu, wale wali apply, hata mtu anasema sijawahi pokea basari Khalaba, lakini leo nimepata. Sio ni mabadiliko tayari? Amen. Kuna wale utakuwa tu surprise, unaona tu unaitwa shuleni, kafisi kaliletwa hapa ya basari. Na hayo ni mabadiliko sasa Khalaba, tunataka tuweke uwazi na tuweke usawa bila ubaguzi. Tutumikie watu wetu kulingana na vile Mungu ametubariki. Kwa hivyo mtuombe tunapoenda mbele kwa pamoja, tubadilishe Khalaba yetu iwe kama wadi zingine. Na hiyo ninawahakikishia kwamba tunaenda kutenda hayo yote. Miaka hii ine imepaki mbele, by 2027 mutaona mabadiliko Khalaba. Kwa hivyo mniombe. Mambo ni mengi, vita ni kubwa, lakini tunajua tukiwa na Mungu tunaenda kushinda. Amen. Na saa zingine kupeana hii kutoa si tu kutoa kwa Mungu. Mungu huwa anapitia kwa mwenzako. Mwenzako anaweza kuwa na shida kubwa sana, anakuja umsaidie. Na hata maandiko yanasema, ilikuwa sina chakula ninipa, si ndio? Ilikuwa nasikia kiu. Ilikuwa sina nguo. Alimaanisha hata sisi tu, mtu anaweza kuja kwako ana shida. Na unapomsaidia, wewe usiangalie nyuma ama nini nini. Saidia, usahau, wache Mungu. Wewe unasema tenda mema? Majibu Mungu mwenyewe anajua. Kulikuwa na kijana ambaye alikuwa amepoteza wazazi wake kwa ajali. Wazazi walikuwa matajiri. Lakini unajua hii utajiri saa zingine mwanga inakuwa na maloans nini nini. Unakuta tu mtu alikuwa tajiri lakini mara moja anakuwa auctioned. So walikuwa naishi vizuri sana. Lakini sasa sababu ya biashara vile inaenda, kafika mahali wazazi wakakuwa wanakuwa auctioned. Sasa mzazi unajua akakuwa na stress, wakati walikuwa kwa safari kwa gari, mama na baba wote wakapata ajali wakafariki. Kabaki kijana mdogo. Huyu kijana sasa unajua mali iliyobaki, unajua mapartners wakanyakua, mandugu wa mzazi wake wakanyakua, kijana akakuwa chokora. Mnaonaga machokora hapa, hawana makao. Lakini Mungu anawalinda. Wewe unaweza kuwa mgonjwa na hao wakuwe wagonjwa. Sasa huyu kijana alikuwa anaendanga kwa duka
ya wholesale, wanawapatia makalamu, mapenzeli, manini, watembeze kama hawkers. Siku moja kijana alitembea hakuuza kitu, kalala njaa. Siku ya pili hakuuza, akalala njaa. Siku ya tatu akatembeza, akaishiwa nguvu, akaona boma moja, akaenda kaomba maji. Kagonga mlango, msichana, mtoto msichana akatokea. Kaangalia huyu kijana ni kama hata kusimama hawezi, anakaa. Kaeka la kumato chanja hao. Kamletea maji. Alipoenda kwa friji kuleta maji, akakuta maziwa ya mama yake hapo. Mama yake huyo, mama ya huyo msichana anapenda jioni mpaka akunywe chai. Asipokunywa chai kichwa kinamuuma. Si tuko na watu kama hao. Usipokunywa chai kichwa kinakuuma. Na huyo mama ni mkali, hataki wapeane kitu. Alipochukua maji akapatia huyo kijana. Akaona kijana bila methofika, midomo imekauka. Na ameona maziwa ya mama kwa friji. Anajua tu hii maziwa yasipokuweko jioni nitapigwa. Lakini alirudi akachukua glasi ya maziwa akaletea huyo kijana akakunywa. Kijana akaenda akashukuru. Alikuwa amemuuliza, alipomaliza glasi ya maziwa akauliza huyo msichana majina, akamwambia, "Asante sana, Mungu akubariki." Kijana akaenda. Jioni mama akakuja. Kichapo. Sisi tu tunachapa watoto. Maziwa yapo yako wapi? Akachapwa. Huyo alisema, "Kijana alikuja hapa, nilikukataza kitu ya kupeana strangers, kwa nini ulipeana?" Akachapwa kabisa, hata kesho yake hakupewa chai kwa sababu ya punishment. Huyu kijana alipoenda, kulikuwa na wasamaria wema wanatembea, wanachukua wale vijana wanapeleka kwa children's home. Akapelekwa children's home. Akiwa kule children's home akaanza kusoma. Alipofanya primary level exam akapita vizuri sana, akaadoptiwa na mtu, akapelekwa high school, akasoma vizuri, akapita kabisa, akaongoza inji yote, akapata scholarship, akaenda ng'amba akasomea udaktari. Unaona maajabu ya Mungu, akafanya udaktari akahitimu. Akataka kuajiriwa kule ng'ambo, akasema hapana, mahali nimefika ni community ilinilea wakati wazazi walifariki, narudi kwetu hata na mimi niweze kusaidia vile nilisaidiwa. Huyu msichana naye akakuwa, akaolewa, alisahau, akawa mgonjwa siku moja. Mgonjwa kabisa, akakuwa na tumor, akawa ni emergency, na hiyo operation inatakana iko very delicate. Ukimesi tu kidogo unakufa, daktari akimesi tu. So wakatafuta experts, wakapata daktari expert, akakuja akafanya operation. Mama sasa ni mama, amekuwa mama, ikaenda successful, akapona. Bili ni kubwa sasa, na amefanyiwa operation, anaambiwa enda nyumbani umepona. Akasema na sasa bili, akasema wacha tupitie daktari mwenye amefanya hii kazi. Daktari akaja akamuongelesha, wewe unaweza enda umepona. Akasema na bill nayo. Daktari akasema hiyo glasi ya maziwa ndio imelipia wewe gharama yote ya kufanyia operation mpaka na bill. Hiyo glasi 40 years ago huko nyuma, hiyo glasi ulitoa. Umesikia hiyo? Akasema glasi gani? Huyu anakumbuka, unajua alipomfanyia hivyo, unajua ukitendewa kitu ya maana huwa hausahau miaka yote. Akamkumbusha, mimi ni yule kijana nilikuja nimekoka midomo, nilikuwa hoka, ni wewe na ulijua namna gani hii miaka yote? Akasema nimeangalia majina ya mgonjwa, nikapiga huko nyuma, sura ukiwa kasichana ndio imekuja ni wewe. Kwa hivyo nimekukumbuka vile ulinisaidia. Ni mimi yule kijana ulisaidia. Kwa hivyo umepona, enda nyumbani. Moral of the story. Moral of the story now. Vile nimewaambia, ukitenda mazuri hata ikae kama ya Abraham miaka 99. Ukitenda mema, utafanya nini? Utalipwa. Mchungaji amesema hapo Cornelio. Mimi naitwa Cornelio Makhanu. Ukitenda mema usifikiri utalipwa. Mungu ana njia zake. Siku moja atakuonekania. Kwa hivyo tutende mema. Yeah.
na tusitende mema tukitarajia majibu ni kesho kesho. Hapana. Yatakuja kwa njia ingine ambayo wakati mwingine hata ufahamu. Na hata vile tukiwa hapa, tunajua tangu tukue, tufike miaka hii, kuna jambo moja ambayo nimekufanyikia, ambayo unaweza linganisha na baraka kutoka kwa Mungu. Direct imekuja kwako.